Mimi naenda moja kwa moja jamani, sizunguki eh. Nafasi ya tano anashika bwana Jaiva. Mhm. Yes, Jaiva bwana anashika nafasi ya tano na kwa kuwa watu mwaka huu wameweza kumpa sikio la hali ya juu sana 2023. Yes, ni mwanamuziki amekuwa kwenye game kitambo lakini tunazungumzia underground kwa sababu yeye mwaka huu ndio ameweza kupata ile peak kabisa ya watu na nyimbo zake kupigwa same to photo tofauti na watu wakaweza kupay attention nzuri kwa yeye. Hivyo basi naomba tumpatie nafasi ya tano. Yani huyu yeye ndo wa mwisho kwenye ile group ambalo tumeliweka hapa. Na najua nataka kumjua kwanza ni nani, basi angalia video mpaka mwisho. Mhm, maana yake ni kivumbi, mambo ni matamu sana. Okay. Namba tano kutoka ni Jaiva, basi namba nne ni huyo hapa, Mocco Genius. Yes, Mocco Genius yeye kwenye mziki amekuwa muda mrefu. Amekuwa akifanya shughuli zingine za kimziki, amekuwa akiproduce, akifanya mambo mengi sana kwenye mziki, lakini kuimba officially ameanza miaka kama miwili nyuma hivi, lakini mwaka huu bwana kwake umekuwa mzuri kwa sababu wa Tanzania wote sasa wamesema kweli huyu bwana ni mwanamziki na anatupa vionjo ambavyo vile tunataka. Nyimbo zimekiki vibaya mno, alizotoa zote za mwaka huu zimekiki, na hata hizo zingine pia zilikiki, lakini kwa mwaka huu nikiri kusema kwamba watu wamempa sikio vya kutosha sana na nyimbo zake zimepigwa sana. Ma challenge mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii yamefanyika kutokana na nyimbo zake. Huyu Mocco Genius, kama alivyo genius basi ni genius kweli. Na nambari tatu inashikiliwa na bidada Yami. Yes, huyu ni underground flani hivi Chipukizi ambaye amekuja kwa kasi ya 4G. Yes, anadhaminiwa na label ya The African Princess ya Nandi, ambapo bwana ameweza kumbrandi vizuri msanii. Msanii bwana ana kipaji, ana kipaji kikubwa sana, japo amemkuta tayari na kipaji chake, lakini unajua ukishakuwa kwenye lebo kuna vitu ambavyo unatengenezewa kwako inakuwa ni rahisi. Basi bwana Yami anashika nafasi ya tatu. Anajua sana kuimba live, sikufichi bwana live zake, mfuatilie kwenye page yake ya Instagram, utapata kuona akiburudisha hadi nyimbo za lugha tofauti tofauti kama Kihindi anapatia sana sana sana. Hiyo tumpe kongole zake mwanadada huyu kwa kuwa na kipaji. Yes, hichi bwana ni kipaji kutoka moyoni, yani kipaji kutoka kwa Mungu moja kwa moja mpaka umefika kwake yeye Yami. Basi tumpe kongole akiwakilisha mkoa wa Mwanza. Mwanza nafasi ya tatu basi inamfaa sana bidada huyu mrembo kabisa akishikilia laisi. Okay, nafasi ya pili inashikiliwa na Chino wana man. Okay, Chino Kidi huyo hapo ambaye yeye sasa hivi anashikilia nafasi ya pili. Wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba alianza kwenye nafasi za mziki hizi kama mambo ya dancing na nini na nini. Amefanya mambo mengi kwenye mziki lakini kuimba officially bwana ameanza mwaka jana kama sijakosea, lakini mimi nazungumzia kwa mwaka huu kwa sababu yeye ndio ameweza kukiki sana masikioni mwa watu. Kila mtu Chino wana man, kila mtu Chino Kid, kila mtu hivi mashow kibao, ma interview kibao, ma redioni, ma challenge ndo spime. Yes, bado anaendelea na dancing. Mhm, lakini bwana mziki wake nao bwana watu wameupenda bwana. Yes, wanaupenda sana ma club huko, ni ma club banger kama yote. Ameweza kufanya piano au ma piano iwe nzuri kwa watu wamezidi kuipenda, yani wamezidi kufuatilia, wamezidi kupenda aina hiyo ya mziki kutokana na Chino ameweza. Basi namba tano. Huyu ndo mkali wetu, sio namba tano bwana, huyu ni namba moja, nambari moja, D-Voice Genie. Kwa Chipukizi wa mwaka huu 2023, tuwe tu serious bwana, D-Voice ana deserve kuwa nafasi ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kutoa album, yani amekuja tu kwenye game ya mziki na kutoa album ya singeli na nyimbo zingine za mahadhi ya pwani moja kwa moja. Alikuwepo yes kwenye mziki kitambo, lakini kuwepo kwake WCB mwaka huu kumfanya yeye apate sikio la nguvu kutoka kwa mashabiki zake, na pia kwenye sawasala zima la kujiendeleza na kipato kimekuwa kikubwa kwa sababu ameweza kupata wigo mkubwa wa mashabiki. Hivyo basi tumpe hongera zake D-Voice aka D-Voice Genie kwa kuweza kushikilia nafasi ya kwanza kwenye underground hawa wa 2023. Naomba unipe maoni yako hapa kwenye comment section. Wewe msanii gani kati ya hawa ambapo unaona kwamba amekukonga nyoyo sana kutokana na nyimbo zake ambazo zimekuwa zikipigwa na wewe ukazipenda?